Tumesikia mambo ingine naendelea katika mji ya Cape Coral. Na sisi ni wakaaji ya Cape Coral. Mimi niliingia hapa 1989 paka saa hii. Na tumesikia kwa vyombo vya habari kama natangaza tension iko Cape Coral. Ati iko barua zingine imewekwa watu fulani waende. Na sisi kama wakaji ya Cape Coral hatujui maneno kama hiyo. Tunakanusa hiyo maneno kwa sababu tuko pamoja. Hata penye tuko hapa, tuko kabila yote. Hakuna kabila inya imekosa hapa kwa sababu hapa ni town. Sasa tumesikia ati kabila fulani waende. Sisi hatutaki uchochezi. Na hiyo barua ijaita jina ya mtu ama tribe ya mtu inya amesema wengine waende. Sasa hiyo ni uchochezi. Kwa hivyo tuko na amani hapa. Watu ya Cape Coral. Yinyi umejua mambo kama hiyo? Kama hakuna mambo kama hiyo tunamwambia watu wa Kenya sisi tuko na amani katika mji ya Cape Coral. Mzao mitaa hapa. Mimi mwenyewe nikuja hapa 1990. Niko na mwaka 8 sasa niko mzao mitaa. Kwa mkia leo, nimechangaa kusikia ati Cape Coral area yangu. Kuna makaratasi mmogo, kuna watu wanataka wengine watu waende. Karatasi yenyewe tumejaribu kuuliza iko watu katunyapata. Alafu wengine wanasema, wenye wataenda na wenye walimwaga makaratasi ni huko juu huko Cape Town. Bado ni pati moja ya Cape Coral lakini huko juu. Lakini sasa kama karatasi yenyewe haionekani, wenye kusema, hiyo ripoti ifike kwa radio na TV, ilipitia wapi? Hata hiyo katasi ziri wenyeji atajawa. Sasa, kama kuna mambo ingine tunaweza sikia, na wenyeji hawajasikia, tunasikia kutoka hiki. Mimi nikiwa mzee, nikiwa mmoja, nimesema, hata mimi nimekuwa mmoja ya kuchanga, sababu, kwa nini mambo ingine inafanyika na wenyeji hawajui.